Sisi kama wa Kenya, wanakuru, wakazi wanakuru, tumekuja kuongelea jambo moja, kuaddress our president. Sisi ni Gen Z. Na sisi Gen Z wakati tuliandamani ile wakati ilikuwa kuhusu financial bill. Sasa tena tutarudi kwa barabara kwa sababu ya deputy president Gachagua. Mimi nasema hakuna tanboy na hakuna driver. Ajari ikikuta mtu imekuta nani? Kila mtu. Kila mtu. Maafa ikikuta imekuta nani? Kila mtu. So kama Gachagua anaenda, waandamane na president. Waende wote tujue Kenya hatuna nini? Hatuna president. Tujue sisi sasa tutajitawala. Sisi kama by the way hata Nakuru hatuna governor. Sasa hii mabiashara zinatulemea kwa sababu ya nini KRA? Wanatukimbiza huku na kule. Tunajaribu kuambia hivi wanasema hapana. Tunawaambia hivi wanasema hivi. Wanakuja hadi kama kuna makampuni sasa zilifungwa mingi sana. Jua KRA au wafanyikazi walienda wapi? Hey. Alafu mnakuja kusema vijana ni wakora. Vijana wanaiba. Kama hakuna kazi watalala nja. Tutaiba. Yes, tutaiba. So bwana president mahali wiko sisi kama Gen Z tumekuja kukuaddress. Achana na Mount Kenya, achana na Gachagua. Hey. Kama Gachagua anaenda, fuatana na yeye. Muende nyinyi wote. Wakati ulikuja kwa makanisa ulinyenyekea. Tu kujua kumbe ni fisi imevalia nini? Ngozi ya kondoo. Kumbe ilikuwa fisi iko pale imevalia ngozi ya kondoo. Anakuja hadi analia. Anakuja wanasema oh, sijui nini, lakini hii ni mwiba wa kujidunga. Tulikatazwa na Uhuru tukasema aje? Hatujui Kenya anasema. Yes. Sasa mimi na address Mr. President. Pali imefika Mr. President, tafadhali shughulikia vijana wa Kenya. Tunataka kazi, tunataka kazi. Kama si hivyo, tukutane State House. Tutaandamana tena tena. Paul, mimi ni mkaji wa Nakuru. Nimekaa hapa Nakuru saini around 11 years. Lakini hii uchaguzi ya 2022 wenyewe wa Kenya hawakufanya chaguzi mzuri pande wa rais. Rais ametuangusha. Ametuangusha kabisa na tumekasirika kama wananchi. Ajue penye yako tumekasirika. Anaingia uongozini, anabadilisha vitu opposite, upside down. Kama NHIF. Kwanza kitu imenikasirisha sana ni NHIF. Pesa yetu imelala huko. Sasa hii ukienda hospital, wanakuambia ati utumie cash. Na tayari pesa yako iko kwa NHIF. Sasa tunatibiwa namna gani? Na tumekasirika sana. Pesa yangu iko huko. Pesa ya wengine wako huko. Kwa mahospitali, wagonjwa analia. Mtu hana kitu juu ametegemea NHIF. Alafu yeye anasema ati itakuwa itarekebishwa hapo mbele, itarekebishwa aje? Ama ame withdraw pesa yetu akaweka kwa mfuko yake eh? Alafu atuambia ati hakuna pesa. Hiyo sio mzuri. Amekuja ametoa linda mama saa hii hata kuna haja ya kuzaa. Juu unazaa ya nini eh? Ukienda wanataka 10,000 tumefunga eh? President mwenye alitoka ofisini aliacha kama wamama wanasikia mzuri wanazaa. Haya kuna kuzaa. Sasa hivi utazaa ya nini? Unapea mtu mimi utalipa pesa. Utalipa? Kama hiyo unajua. Hauna 10,000 mtoto wako atalala atabaki kosi. Hiyo president wetu hajafanya mzuri kwa hapo. Alafu hii mambo ya impeachment. Na namwambia rais hii mambo impeachment ya Gachagua ni siasa tu. Hatujafurahia vile unafanya Gachagua. Mimi si Mkukuyu. Mimi ni Mjaluo. Na mimi siku kupigia kura. Siku kupigia kura hata kidogo. Lakini tulipigia kiika, lakini sasa wewe unaenda una impeach DP wako anateseka, alafu unasema ati amefanya kazi mbaya. Yoni siasa tu unaeka atuna impeach DP wako.
Sasa ona, sahi hatuna DP. Sasa inchi yetu kama ya Kenya hii tunaelekea wapi? Hatuna DP. Unaenda unaimpeach Gachagua, yeye hatujafurahia hata kidogo. Sasa yun kugonganisha wa Kenya. Wewe fanya kazi yenye uliahidi wa Kenya. Vile ulikuwa unaingia utafanya wa Kenya na tutakaa na amani. Sasa umekoroga kila kitu. Mara watu wanakufa, mara nini? Hiyo sasa nini? Adabso imekuwa mingi sana. Mnachukua watu, mnafunga, mnaenda na akiangalia amekufa. Sasa hiyo nini? Sisi kama wananchi hatujafurahi na wewe. Kwanza mimi sijafurahi na wewe. Na usipobadilika, hizo madamu zote itakuwa juu yako. We are not apologize. Sisi tunakuambia ukweli. Mimi ni Mkenya, niko na right yangu ya kusema Kenya inaendelea mbaya kwa Kenya. Tumekasirika. Hata wakati wa president retired, hatukuwa hivi. Sisi tunakaa kwa nyumba, mtu anakaa kwa nyumba wiki mbili hajaenda kazi. Hiyo ndio nini? Juu mnagongana wewe na DP wako, ndio imeleta hizi vitu. Hatuendi kazi, kazi hakuna. Hata unatuambia tuende kazi ya nje. Kazi ya nje tuende tufanye kazi gani ya nje? Tuende tukue made America. Ndio furahi hata sisi wanaume tuende tuoze manyumba huko na tumeacha vitu inafaa tufanye hapa Kenya. Mimi ni fundi lakini hii kazi ya jua kali yetu imeharibika hii Kenya. Na kwa sababu yako hatuko watu nakaa hivi muda mingi kama tujaenda kazi. Na watu wako njaa. Na usikie watu wako njaa na wanalia. Na ukicheza, tutarudi. Ruto must go. Hakuna mchezo. Sahi mwataka kutawa Gachagua. Mwataka kwa ya Kindiki. Kindiki kazi yake mwenyewe alipewa, akashindwa. Akatolewa, akarudishwa. Sahi mwataka kumpea hata yakuwe deputy president. Akuwe kwa Kenya gani? Gachagua anaenda na kazi yake. Mpaka amalize kazi. Ilikuwa miaka 5 imebaki miaka 2. Amaliza miaka yake aende nyumbani. Kama ni kutolewa aende nyumbani. Sio sahihi mnataka kuimpeach Gachagua. Mnatumia pesa kwa Kenya, pesa ya Kenya mnatumia, mnaribu, mnapewa wa MP wanakula pesa yao, alafu wanatoa Gachagua. Hiyo maneno tumekataa. Sisi mimi kama Mkenya nimekataa. Gachagua asiende nyumbani. Mimi naitwa Magi Magi ama AKA Mama Liam. Mimi nimekasirika sana na hii nchi. Mimi nilikuwa nimewekwa kwa psychiatrist ward for 21 days hapa inaitwa level 5 ward 8 na nilipelekwa huko by force na mama yangu mzazi na uncle yangu na pastor. Waliponipeleka huko kwa psychiatrist ward unaishi kama mfungwa. Okay, you are sick and you are paying 1500 every day. 1500 every day. Nilika 21 days bili yangu ilikuwa 34,000. Ilibidi nilipiwe na pastor wangu wa Costes Jumadhangu ana kakitu. Na nikapigia Keheka mara mingi sana, niko na namba yake personal. Nikapigia Rigathi Gachagua, Deputy President of the Kenya, United Kenya ama tutaita aje. Haku receive calls zangu. Na mimi niko na siri moja ama mbili naweza mwambia za inchi. Aokoke penye yako. But Mr. President, sir, do not preach water and take wine. Please say the truth and it will set you free. Penye tumefika, soma Hosea 6 and 7. Yes. Atipari tumefika vijana wanasema wataingia kwa manyumba wabunje. Even ndio kuna happen. Misi advocate for that because I'm a born again Christian. Sitaki muibe vele mliba TV yetu kwa home juzi. Nataka muende mfanye kazi. Fanya kazi kama vile hao wanafanya kazi. Unaenda mfanya kazi ni mingi sana inaweza kufanyika. Please, as Kenyans, let us work hard. Kitambo wazazi wetu walikuwa wanakuja na maragwe. Uyu maragwe na mwingine mahindi wanachanganya na kuwa githeri. Ama wanafanya ikuwe unga. I think hapo ndio Waluya walitokea. Lakini Mr. President, sir, ukikuja kuomba kura, uliomba kura ukiwa as president and vice president. Hukuomba kura ukiwa president. Wewe wakati honorable Kenyatta may he live forever. Ulimtukana, ulisema mambo mingi mbaya yake na yeye hakukupeleka kotini. Kwa nini wewe unapeleka mwenzako kotini na watu wamelala kwa kitanda moja quote and quote. Sisi hatuwezi kuingilia. Lakini shikaneni, mwepeleke inchi mbele. Tukirudi 2027 kwa debe,
Sajua tutavotia Wajakoya ama nani. Lakini wacheni kuongeza hata ikuwe 7 years. Wajakoya ninapewa. What you have done in 2 years is nothing. Mimi I can say it's nothing. Sasa SHA imesaidia nani? Imesaidia. Mimi nilipia 10,000, nikalipa 25,000. Na nikalipa NHIF miaka mingi. Sasa atinambua NHIF yangu haifanyi kazi. Mambo ni mengi masandio.